Mwendelezo wa trending za hapa MiniTalk. Bana, leo tupo na rapa kutokea kule Dar es Salaam, Tanzania. Anaitwa Toxic Fuvu. Last year alitoka na ngoma yake ambayo inaitwa Mwakani humo ndani, amemweka Kontawa. So Toxic, mashabiki wanataka kujua kazi vipi baada ya ngoma yako ya Mwakani uliomshirikisha Kontawa. Umekuwa kimya sana mzee baba. Kwa hiyo kutoka kazi mwezi wa pili, japo ni kwamba nitoka mwezi wa kwanza, sasa kuna vitu fulani vilikuwa sawa, so inshallah mwezi wa pili hapa mwanzoni kabisa hapa nadhani nitaanza na project rasmi. Na je, hiyo kazi inayokuja umemshirikisha mtu ama upo mwenyewe? Ah, nitakuwa mwenyewe. Project zangu mimi nje niko mwenyewe. Yaani chache sana ambazo ni collab. Ni kwa sababu napenda sana watu wanisikilize mimi, yaani kwa sababu na vitu vingi sana kwa video visikie. Kwa hiyo na ngoma nyingi ambazo niko mwenyewe. Sometimes hadi chorus unakuta nimeimba mwenyewe. Toxic, mara kadhaa tumekuona kuwa upo karibu sana na Bando. Kiasi kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, ni kazi za music ama kuna nini kinaendelea? Mimi na Bando sisi ni zaidi ya wasanii. Yaani Bando kama brother wangu fulani hivi, ni mtu ambaye tunashauriana vitu, yani ni zaidi ya wasanii. Kwa hiyo ukituona pamoja, sio tuko kwa ajili ya kazi za kisanii, tunakuwa tupo nje na kazi ya kisanii. Of course lazima itakuwepo tu. Game ilikuelewa zaidi kwenye upande wa freestyle. Labda ukiachana na wewe, kuna msanii gani ambaye unamuona anafiti sana kwa sasa hivi kwenye upande huo? Kwenye freestyle still bado tunamuona kado kwenye freestyle, ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye freestyle. Yani kwa wale hapo ambao wapo kwenye ambao wanachana, yani official wa kuchana tu, hawa wengi hawafanyi freestyle. Kwa hiyo bado sijamuona ni mtu wa freestyle. Hivi Toxic, unamuona wapi rapa kama Lakisha kutokana na kazi ambazo amekuwa akizitoa this time? Lakisha ni mshikaji wangu, mwanangu sana, ni best friend. Of course yako ngoma makali sana, ni kwa sababu pia ni miongoni mwa female rappers ambao mimi mwenyewe naona jicho langu limeshaona atakuja kufanya vizuri sana mwaka huu hapa. Hapa katikati ilibuka bifu kwenye upande huo wa hip hop kati ya Disaster Vina pamoja na Rapcha. Unalizungumziaje na unahisi bifu kama hizi zina impact yoyote kwenye upande wa hip hop? Ni vitu vya kawaida tu kwenye hip hop, watu wanachangamshana, just kutopiana maneno, ni kama tu freestyle battles. Wanafanya kwa kuandika, wanarekodi studio. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwenye freestyle, kwenye kuna nilikupeana challenge tu kwenye uwezo nini, basi ni vitu vya kawaida. Mimi nimeona ni vitu vya kawaida na ni kitu kizuri, watu wengi wamependa kusikia. Sawa, watu wamependa. Unahisi Rapcha alikuwa sahihi kufanya kile alichokifanya? Bwana mimi so ni washikaji, ila sio wanangu wa karibu. Yajua ni kipi kipo ndani yake hapo, siwezi jua nini kinaendelea, ila mimi naamini pia nao ni washikaji wana. Sisi wana wa hip hop wengi tuna upendo, sionika tunakuaga tunachukiana. Hiyo ndio tunaona ni sehemu tu ya kazi. Okay, ikitokea kwako sasa mtu ametoa Disstrack, unaweza kutoa Disstrack na wewe kumjibu, mfano kama Lunya, unaweza kufanya hivyo? Of course mimi siwezi kumdisi mtu, mimi labda mtu ikitokea ni disi mimi, mimi siwezi kuanza kumdisi mtu. Jalishi ni nani, akitokea kanidisi kitu ambacho watu mpaka nimepay attention, unaona wewe mwana jibu chochote, lazima nijibu. Yoyote yani sio Lunya.